Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia kibali kingine asubuhi ya leo, na tunapoenda kutafakari neno lake. Huyu Mungu ambaye aliongoza watumishi wake kuandika neno hili kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu, huyu Mungu Roho Mtakatifu, na akatusaidie kutuangazia mioyoni mwetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, siku ya leo natamani tafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 inafungua ukurasa mpya wa Yesu akitoa mifano kuhusu ufalme wa Mungu au kuhusu ufalme wa mbinguni. Sura ya 13 ya Mathayo imejaa mifano kuhusu ufalme wa Mungu, mifano kuhusu ufalme wa mbinguni. Na katika kitabu cha Mathayo anatumia neno sana ufalme wa mbinguni kuliko ufalme wa Mungu, ingawa vyote ni sawa, maana ufalme wa mbinguni miliki ni huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu gani anafanya hivi? Ni kwa sababu hadhira au wapokeaji wa Injili ya Mathayo, wapokeaji wa awali wa kwanza, walikuwa wengi ni Wayahudi. Kwamba Mathayo aliandika kwa watu wengi ambao walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo Injili alipokuwa walioipokea kwanza au alioandikia kwanza walikuwa ni Wayahudi. Na Wayahudi hawakuwa wanatumia sana jina la Mungu, kwamba wanapenda kulitumia mara kwa mara, maana walikuwa wanaliogopa. Kwa uwezo ukalitaja hivi bure. Yaani uhitaji si Mungu. Na ndio maana anapoandika kuhusu mifano hii anataja neno zaidi ufalme wa mbinguni kuliko ufalme wa Mungu, kwa sababu kutoleta ile hali ya sitofahamu au kuleta mchafuko fulani ya hawa ambao wameandikia ambao ni Wayahudi wasiweze kulipokea lile neno. Wasema huyu amheshimu Mungu wetu, haheshimu jina la Mungu, mbona analitaja? Kwa wao walikuwa wapende kulitaja jina la Mungu. Na ndio maana anapoandika anapenda kutumia ufalme wa mbinguni, ingawa maneno yote ni sawa, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mathayo sura ya 13 ina mifano kuhusu ufalme wa mbinguni. Na unajua, tukianza kusoma mstari wa kwanza inatuambia kwamba siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi na ule mkutano wote, wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kufanyeje? Kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikafanyeje? Zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa 100, 160 na 130. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yoyote asiyekuwa na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia wala hawasikii, wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka,
nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Mstari wa 17, mstari wa 18, twende mstari wa 18, ambapo Yesu sasa anaanza kuwapa ufafanuzi wa mfano huo. Mstari wa 18 anasema, basi ninyi fanyenye, sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, nalo huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda mfupi. Ikitukia dhiki au uzia kwa ajili ya lile neno, mara uchukizwa. Asubuhi ya leo tutajifunza aina za udongo au mahali ambapo mbegu ilianguka hawa watu wa kwanza, watu wawili. Maana mpanzi ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mpanzi ni Yesu mwenyewe, na mbegu ni neno la Mungu. Na Yesu alikuja kupanda mbegu ya neno la Mungu, maana ndiyo mbegu ya ukweli, ndiyo mbegu ambayo inatia uzima, ndiyo mbegu ambayo inauisha, ndiyo mbegu ambayo inarudisha mpango wa awali wa Mungu juu ya wanadamu, ya kwamba ni mbegu ambayo inazaa ndani yake sura na tabia ya Mungu, ile ambayo wanadamu walipoteza baada ya kudanganywa, kuruhusu mbegu ya ibilisi ambayo ni ya uongo kupandikizwa mioyoni mwao. Maana Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31, ya kwamba Yesu akawageukia wale Wayahudi waliomwamini, akawaambia maneno haya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanyeje? Itawaweka huru. Kwa aliwaambia ya kwamba ninyi kama mmeamua kuwa wanafunzi wangu, kaeni katika neno langu. Maana mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa Yesu ukisoma vizuri kiendelea, baadaye anawaambia kwamba ninyi ni wa baba yenu ibilisi, na kazi za baba yenu ndizo mzitakazo kuzitenda. Maana yeye amekuwa muongo tangu mwanzo, asemapo anasema yaliyo yake. Yeye ni baba wa uongo, na anaposema anasema yaliyo yake, kwamba yeye ni muongo. Kwa hiyo na maana Yesu anachoambia kwamba utumwa ambao mpo, vifungo ambavyo mpo, vifungo vya uovu, vifungo vya kutotaka kusikia yale na kutenda yale ambayo Mungu anataka, ni kwa sababu mmesikiliza mbegu ya uongo kutoka kwa baba wa uongo, Shetani. Na hivyo kama kweli ya neno la Mungu inaweka watu huru, nini kinaweka watu katika utumwa? Ni uongo wa Shetani. Kwa Yesu amekuja, alipokuwa anatoa mfano huu, alikuwa anataka kwanza, jambo la kwanza, abadilishe mtazamo ambao ulikuwepo. Unajua hao Wayahudi hawakumuelewa, walikuwa wanashindana sana na Yesu, au walikuwa hawamuelewi. Kwa sababu gani? Matazamio yao, matarajio yao kwamba Yesu atakapokuwa yalikuwa tofauti. Yaani wenyewe walizana kwamba Yesu akija atakuja atawafanya, maana kipindi hicho Warumi ndio walikuwa wanatawala. Kwa walikuwa wanaelewa kwamba Yesu atakapokuja atawaondoa hao Warumi kutoka kwenye utawala, na atawafanya Wayahudi wawe na ule umabavu, yaani ule ushindi ambao ulikuwepo hapo mwanzoni katika kipindi cha kina Daudi na wafalme mbalimbali, kwamba atakuja kufanya mapinduzi ya kijeshi. Ndivyo walivyoelewa kwamba Masihi anayekuja atakuja kufanya hivyo. Lakini alipokuwa hafanyi hivyo, walishindwa kumuelewa. Na ndio maana alipokuwa anaongea, kuna wakati watu walikuwa wanarudi nyuma, wanasema neno hili ni gumu kulisikia.
Alipokuwa anawaambia walikuwa hawaelewi, kwa sababu wanaona kabisa mbona anayetuambia sio sawa na yale tuliyotarajia. Anakuambia kwamba mtu akikukosea mgeuzie na shavu la kushoto, akikupiga shavu la kulia mgeuzie shavu gani? La kushoto pia. Anasema hapana. Yaani tuwapende maadui zetu, tuwapende Warumi wanaotutesa. Asema huyo sio Masihi. Lakini kwa sababu walikuwa wamefunga mioyo yao na kuifanya mioyo yao kuwa migumu kuyafunua maandiko vizuri, na hivyo uongo wa shetani uliwafunga. Maana kama walikuwa wazuri kusoma, kila kitu ambacho Yesu alikuwa anakifanya kilikuwa tayari kishatabiliwa huko nyuma. Kwa Yesu alikuja kutimiliza, na ndio maana anasema kwamba sikuja kuitangua Torati bali kuifanyeje? Kuitimiliza. Sikuja kuondoa sheria, lakini nimekuja kutimiliza yale ambayo yaninena kabla yangu. Na hivyo akawaambia mfano huu ya kwamba ufalme wa Mungu hau hivyo kama mnavyozani kuleta mapinduzi ya kijeshi, bali ni kupanda mbegu ya ukweli na kubadilisha maisha ya watu kuelekea katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo akaanza kuambia ya kwamba mpanzi alitoka kwenda kupanda. Na unajua jambo hili ambalo inabidi ulielewe ni kwamba kila mbegu ndani yake ina kanuni ya uhai, si ndio hivyo jamani? Mbegu ikipandwa, ndani ya mbegu yoyote kuna kanuni ya uhai. Kiweka hapo muhindi, kama udongo uko vizuri utatoa. Yaani ni mule kwenye mbegu ndio maana ukachipuza hilo shina. Ikiwa na maana ndani ya ule mbegu kuna kanuni ya uhai. Na ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Biblia inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Anaambia kwamba haya maneno haya ambayo nimekuja kuambia, ili neno ambalo nimelileta ni uzima ndani ya mioyo yenu. Hayo maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Ikiwa na maana kila agizo na kila ahadi ya Mungu ina nguvu. Maisha yenyewe ya Mungu ambayo hutuwezesha kuitii amri na kuzipokea ahadi zake. Anayepokea kwa imani mbegu hii ya neno la Mungu anapokea maisha na tabia ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anayepokea neno la Mungu kwa imani, anayeshikilia neno la Mungu kwa imani, anayelipokea neno la Mungu kama sauti ya Mungu, huyo anapokea maisha ya Mungu na tabia ya Mungu. Maana ndani yake Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Ya kwamba ndani yake kuna uzima wa Mungu. Ndani yake kuna ule uzima ambao Mungu anatamani wanadamu tuwe nao. Ndani yake kuna ile hali ya kuuishwa. Ndani yake kuna uwezo wa kufufua maisha yaliyokufa na kuyauisha tena. Ndani yake kuna uwezo wa kuleta mabadiliko ambayo hayawezi kutokana na mahali pengine popote isipokuwa katika neno lake. Na ndio maana watu wa Mungu, neno la Mungu sio tu neno ambalo linatupatia habari, yaani kama gazeti ambalo tunasoma tu. Hapana, neno la Mungu ni sauti ya Mungu yenye maisha ya Mungu ambayo ameyakusudia kwa wanadamu, lakini pia yenye uzima ndani yake. Na hivyo yoyote yule ambaye analichukua neno la Mungu na kutembea na kulishika na kudai ahadi, ataona matokeo yake. Na hivyo Yesu anawaambia kwamba maneno haya ninayowaambia ni uzima. Ya kwamba kama neno la Mungu tutalipokea vizuri, ndani yake litazaa matunda yale ambayo Mungu amelikusudia. Biblia inasema kwamba kama vile ambavyo mvua inavyoshuka katika nchi, ndivyo ambavyo ilivyo neno langu, halitanitoka bure, halitanirudia bure pasipo kutimiza nini? Makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba neno la Mungu, Mungu anasema kwamba haliwezi kumrudia bure,
litatimiza makusudi yale ambayo aliyaweka ndani ya hilo neno. Watu wa Mungu, nimekuja kuambia kwamba ili neno la Mungu ambalo tunalisoma hapa usichukulie poa. Kama tukilichukulia kwa serious, tukatembea, tutaona matokeo yake. Kama tukilivaa neno zaidi, tutaona matokeo yake. Na ndio maana hata katika kuomba, Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana, akawaambia kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ninyi mtakapoamua kukaa ndani yangu, alafu mkaruhusu maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote. Kwamba kabla ya kuwa muombaji mzuri, linatangulia neno la Mungu kwanza. Kabla hujawa muombaji ambao utaona Mungu kweli ni wa kweli katika kila alichokiahidi, inahitaji kwanza moyoni mwako uliweke neno lake zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi, nasikia maombi yenye nguvu ni yale ambayo yanashikilia ahadi za Mungu. Maana ndio maana Yohana anatuambia kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwa Mungu, ya kwamba tukiomba neno lolote sawa sawa na mapenzi yake, anafanyeje? Anatusikia. Na kama anatusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Ya kwamba kama tukiomba kitu chochote kulingana na mapenzi yake, anasema anatusikia. Na ndio maana kuna wakati Yakobo akasema kwamba mwaomba mpate kwa sababu maomba vibaya. Kumbe kuna kuomba vibaya. Na kwa sababu gani tunaomba vibaya? Anasema maomba vibaya ili uweze kutimiza tamaa zenu. Ya kwamba mnaomba mambo ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Mnaomba sawa sawa na yale ambayo yako ndani ya mapenzi yenu. Ni kwa sababu hamjui neno. Na hivyo Yesu anatupatia kanuni moja kuu katika mahusiano yetu na kuona utendaji wa Mungu katika maisha yetu, ya kwamba maneno yangu yakae ndani yenu, naombeni lolote nanyi mtatendewa. Haleluya. Na hivyo Yesu ameleta neno la uzima. Na unajua kitu cha kuweza kuelewa ni kwamba neno la Mungu ambalo Yesu amelileta, maana pia yeye ndo huyo neno. Neno la Mungu limekuwa likitafsiriwa vibaya sana. Kipindi cha Yesu kilivyokuwa ndivyo ambavyo kipindi hata cha kwetu kilivyo. Kipindi kile wale ambao walikuwa ni marabi, walimu wa neno la Mungu, walipotosha ukweli wa neno la Mungu. Walifanya neno la Mungu neno ambalo lisiwe la kuaminika. Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linakemea tabia zao, wakawa wanalipotosha kiasi kwamba neno la Mungu likapoteza mamlaka yake. Ndivyo ilivyo leo. Watu wanatupilia mbali neno la Mungu. Watu wanalinganisha neno la Mungu sawa sawa na sayansi. Wanatumia sayansi kuikosoa neno la Mungu, badala watumie sayansi iangaze neno la Mungu. Kwamba sayansi tunaisoma sawa sawa na neno la Mungu. Na ndio maana utaona wanasayansi wengi ndio wanaoongoza kumpinga Mungu. Ni kwa sababu wanapoteza kusudi la sayansi. Yaani ni kwamba Mungu, sayansi inamfunua Mungu sawa sawa na Biblia inavyomfunua Mungu. Maana sayansi inamfunua Mungu katika asili. Maana Mungu anajifunua kwa namna mbili. Kuna ufunuo maalum na ufunuo wa jumla na ufunuo maalum. Ufunuo wa jumla ndio huu. Mungu anajifunua kupitia viumbe vya asili. Na hivyo sayansi ndio inadili na kusoma mambo ya asili zaidi. Ingawa Biblia imeeleza kidogo sana kuhusu asili. Lakini neno la Mungu na hiyo sayansi au asili ipo katika kundi la ufunuo wa jumla. Lakini neno la Mungu ipo katika kundi la ufunuo maalum. Kwa hiyo yote yule ambaye anasoma neno la Mungu au yote ambaye anajiita mwanasayansi lazima aweze kuelewa hivyo. Lakini leo neno la Mungu linapotoshwa. Na kwa sababu neno la Mungu linapokuwa linapotoshwa, mbegu za mashaka zinapandwa katika akili za wanadamu. Na wanadamu akili zao zinadumaa. Wanadamu akili zao zinakuwa dhaifu kiasi kwamba majaribu yanapokuja
yanawakuta wanadamu wako wakavu, na hivyo wanaanguka kwenye majaribu, kwa sababu neno la Mungu linapotoshwa. Yaani tunavyoendelea, neno la Mungu linapoteza mamlaka yake. Maana hata katika madhehebu, hata ndani ya Wakristo, neno la Mungu linaonekana kwamba neno la Mungu ni sawasawa. Yaani tukilichukua neno la Mungu tukaweka hapa kawaida za binadamu, tunaweza kuchukua kawaida za binadamu tukatafsiri neno la Mungu. Ndio maana utakuta kuna watu wengine wanasema kwamba sisi tunaamini katika vyanzo viwili vya imani. Tunaamini katika neno la Mungu, lakini katika mapokeo ya wazee wa kanisa. So kwa kufanya hivyo, kuna vitu ambavyo ukiwaambia hebu nionyeshe kwenye Biblia nasemaje, hawakuoneshi. Ila wakikwambia wazee wa kanisa, yani kwamba kiongozi wa kidini alisema hivyo tu. Ni kwa sababu gani? Kwa watu hao, kwa sababu ya hivyo, neno la Mungu linapoteza mamlaka ndani ya waumini, na wanakuwa neno kumbe ni la kawaida. Kumbe mtumishi wa Mungu anaweza kuwa na mamlaka juu ya neno. Na kwa sababu hiyo shetani anatumia kupandikiza mbegu ya uongo na kuwafanya wanadamu wawe wakavu, na neno la Mungu ambalo lina uzima lisiwemo ndani yao, kiasi kwamba waanguke pale anapokuwa akiwajaribu. Na hivyo watu wa Mungu, nimekuja kuambieni neno la Mungu ni la kuaminika, na neno la Mungu ni uzima ambao unatoka kwa Mungu. Halipasi kuwekwa chini ya kitu chochote, linapaswa kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Yesu anatupatia mfano. Naomba tuende kwenye mfano ambao Yesu anausema, na leo tutazungumzia haya makundi ya watu wawili. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba mfano huu ni kuhusu wasikilizaji tofauti wanavyopokea neno la Mungu. Kuna mbegu iliyoanguka kando ya njia. Hiyo mbegu inawakilisha neno la Mungu linapofika kwenye moyo wa msikilizaji asiye makini. Kuna wale ambao Biblia inasema kwamba mbegu hiyo ilianguka kando ya njia, na kwa sababu ilianguka kando ya njia, watu wakapita wakaikanyaga, lakini pia ndege wakaja wakachukua ile mbegu, wakala ile mbegu isiweze kuota. Hii inawakilisha watu ambao wanapolisikiliza neno la Mungu hawalichukulii neno la Mungu kwa uzito. Wanaposikia neno la Mungu wanalichukulia kwa kawaida. Lakini vile vile ya kwamba sawa na vile ambavyo njia inakuaga ngumu ikipita na watu, ndivyo ilivyo hawa watu, ya kwamba mioyo yao imegeuka kuwa barabara ya shughuli za dunia, starehe na dhambi zake. Kwamba hawa watu mioyo yao ni kama vile ambavyo imekuwa migumu, kama vile ambavyo watu wakitembea katika barabara kwa sababu ya shughuli za dunia, lakini pia starehe zilizomo duniani. Kwamba hao watu wameweka mbele mambo na shughuli za dunia kuliko Mungu. Na hivyo hao watu wanaposikia neno la Mungu hawalioni kama neno la Mungu linawahusu. Wanapolisikia neno la Mungu hawaoni kama neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kuwahudumia. Wanalichukulia kwa kawaida, na kwa sababu hiyo moyo umekuwa mgumu kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi. Kwa Yesu anaonesha kwamba katika watu hawa nguvu za kiroho huwa zinapuuzwa, na hivyo wanapolisikia neno hawalielewi. Hawatambui kwamba linawahusu wao binafsi. Hawatambui hali mbaya walionayo wala haja yao. Hawajui upendo wa Kristo, na hivyo hupuuza ujumbe wa neema kama hawahusu. Na hivyo shetani ni rahisi kwao kuiba mbegu za kweli, kwa sababu anafahamu ya kwamba litaamsha hali ambayo, au litaamsha hali iliyokufa ya kiroho, na litaleta mabadiliko katika moyo wao ulio mgumu. Unajua kwa nini tunajifunza hivi? Ni kwa sababu hatujafika. Na hii mifano, sisi neno la Mungu hatujalimaliza jamani. Kila siku tunahitaji neno. Na hao watu wanatuwakilisha vile ambavyo tutavyokuwa tunapokea. Kwa hiyo tunaposoma hapa, ujitafakari na kujiuliza, wewe uko kundi lipi? Bwana Yesu asifiwe. Jitafakari kwamba wewe uko kundi lipi. Kwa hiyo shetani anachokifanya, analichukua na kuondoa neno hilo katika mioyo ya watu wao, kwa sababu wanafahamu matokeo yake. Na ngoja niwaambieni, shetani anapokuwa tunafanya mikutano ya injili, shetani na malaika zake wapo pale.
Na wanapokuwepo, kitu ambacho wanakifanya, wanapandikiza mashaka katika mioyo ya wasikilizaji, wale ambao neno hilo linawahusu. Yaani watu wanapokuwa pale wanasikiliza, yaani Roho Mtakatifu anapokuwa anajitahidi kugusa na kuisha mioyo ya watu, shetani na malaika zake wanaenda wanaleta mashaka katika neno hilo. Wanaweka mashaka katika moyo wa mtu huyo, kiasi kwamba mtu badala ya kusikiliza neno. Ndio maana unaona kwamba kuna watu ambao wenyewe kazi yao, hata tukiwaita kwenye Injili, kuna watu wengine wakitoka hapo wanakuwa wanajaji sana wahubiri. Yaani kuna watu wanakuja wanaongelea tu wahubiri kwamba mhubiri yule alikuwa na kasoro fulani, lile kama lilikuwa kasoro fulani. Hao watu tuliwaalika, lakini badala ya neno wapokee neno, lakini wenyewe walichotoka nacho pale ni kasoro ya nani? Ya mhubiri. Ni kwa sababu gani? Shetani alitia mashaka na kutokuamini kuliamini neno, na hivyo moyo ukawa mgumu. Na kitu ambacho kimetoka pale tu kwenye mahubiri ya hadhara ni kwamba mtu ametoka na kwamba mule mhubiri alikuwa sijui yuko vipi. Yaani anatoka na kasoro ya mhubiri, lakini hatoki kwamba ameliona neno. Na hivyo unajua, nikwambie hii ni kweli kabisa. Na unajua shetani ana watu wake. Yaani ana watu ambao hawajijui kama ni wa kwake na wamo kanisani. Ikiwa na maana kuna watu ambao wanamsaidia shetani kufanya kazi. Watu ambao wanaondoa mbegu ya ukweli kutoka kwenye mioyo ya watu. Wanafanyeje? Yaani ni kwamba kuna watu ambao wenyewe kazi yao ni kujadili wahubiri, kukosoa kazi ya Injili. Kazi yao ni kuzungumzia washiriki na kuongea washiriki wenzao, kuwa discuss, yani kuwasema kama kuna udhaifu wameuona, ndio wa kwanza kwenda kuwatangaza huko nje. Na kitu ambacho wanakifanya, wanatangaza na kuyaongea hayo maneno mbele ya watu ambao hawamjui Yesu. Yaani unakuta watu wanazungumzia mambo ya kanisa kwa watu ambao hawalijui kanisa. Yaani baadaye hao watu wasikie mambo mema kutoka kwa watu wanaenda kanisani, hao watu wanasikia kasoro zilizomo kanisani. Hivyo unadhani huyo mtu anafanya kazi ya nani? Kwa hiyo tunaweza kuwa tuko hapa tunazungumza hapa, kumbe na sisi tunashiriki pamoja na malaika wa shetani kufanya haya mambo. Kwa hiyo hicho kitu tunachokifanya, tunaondoa mbegu ya ukweli kwenye mioyo ya watu. Na kitu cha ajabu kingine ni kwamba kuna watu wa wazazi wengine wanapokuwa wametoka hapa kanisani, wanaenda kuyajadili hayo mambo au kukosoa mambo ya kanisa, kukosoa neno au mhubiri alivyokuwa, wanaenda wanaongea mbele ya watoto wao. Alafu baadaye wanasema, yani mbona watoto wangu yani siku hizi hawasikii? Watoto wangu siku hizi yani hawazingatii kabisa neno la Mungu, wala hawana mvuto wa ushawishi unaoletwa na neno la Mungu. Yani hawajali kabisa. Ni kwa sababu gani? Mbegu ya kutilia mashaka neno la Mungu ilipandwa. Pale kipindi unaongea, una discuss, unasema neno la Mungu limezungumzwa huku, limehubiriwa, unaenda kudiscuss, unasema yule mhubiri bwana naye anakemea sana. Watu wanapata ini kwamba neno la Mungu kumbe halina mamlaka. Kwa hata kama utakapokuja kuwashauri kulingana na neno la Mungu, hawatolizingatia kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliipanda hiyo mbegu ya kutokuamini neno la Mungu. Na hivyo watu wa Mungu, kuweni makini na mnavyoongelea mambo haya ya Mungu. Kukiwa na udhaifu wowote kanisani, ukiona mtu yoyote anakosea, mfate wewe. Ndiyo kawaida ambayo Yesu alitoa, ya kwamba ukiona ndugu yako akikukosa, mfate wewe tumbo na tumbo, mwambie. Si ndio hivyo jamani? Ukiona haelewi, ita watu kadhaa, enda naye. Ukiona haelewi, liite kanisa. Lakini sisi tunatoka huko tunaenda kuwapasha habari wale ambao hata wamo ndani ya kanisa. Hivyo unasema watu watakuja kanisani? Mungu atusaidie sana. Kwa namna hiyo, kuna watu tumeshiriki katika kuondoa mbegu ya ukweli kutoka kwenye mioyo ya watu. Yaani tumeshiriki kabisa. Watu wengine wakifanya jambo fulani tunawasema.
Yaani mtu akiamua kujitolea kwa ajili ya kazi ya Bwana, tunawasema. Yaani kama vile sijui yeye akitoa, yaani unadhani anatoa kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe unasema kwa ajili ya nini sasa? Kwani akitoa pale hela inamfaidisha yeye? Sinafaidisha kazi ya Mungu? Sasa kwa nini useme? Yaani kuna wakati watu wengine wanashindwa kujitoa kwenye kazi ya Mungu kwa sababu tunawasema. Yule anajionyesha kila saa yani yuko hivyo kimbele mbele, anapenda kujitoa. Sasa unataka ajitoe wapi? Apeleke huko ba? Unataka apeleke wapi hizo hela sasa? Mungu atusaidie sana. Na mfano wa pili, Yesu akasema ya kwamba kuna wale ambao wameanguka katika miamba, kwamba nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na hapa anatafsiri, anasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya neno, mara huchukizwa. Hao unajua ni watu gani? Hawa ni wale watu ambao kwanza ni watu ambao wanashawishika sana tunapohubiri Injili. Yaani wakiona neno la Mungu wanashawishika kwa urahisi sana. Biblia inasema kwamba upokea lile neno kwa furaha. Kirahisi tu lakini mara ya kwanza wanaonekana kama wanaonekana kama ni waongofu wazuri, lakini wana dini ya juu tu. Na anasema inapotokea udhia kwa ajili ya lile neno wanaacha. Yaani wanapopata mateso kwa ajili ya hilo neno, au wanapopata shida kwa sababu ya hilo neno walilolipokea, wanaacha. Wanasema imani pembeni, akili barabarani. Hawa ni watu ambao wanapopokea neno hawatafakari gharama ya hilo neno. Watu wa Mungu, kumfuata Yesu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu kuna nini? Kuna gharama. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 mstari wa 38. Aliwaambia hivi kwamba wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Ya kwamba kama unaamua kumfuata Yesu, haubeni msalaba, hauchukui msalaba, haufanyeje? Haumstahili. Ikiwa na maana kwa sababu ya hili neno, Paulo kuna wakati anaandika, anasema tumewekewa tu si kumwamini Kristo, bali kuteswa kwa ajili yake. Unajua hiyo ni mahubiri magumu sana. Hayo ni mahubiri magumu sana ambayo huyasikii bala kwa mara. Maana unajua kwa sababu sasa hivi injili inayopigwa ni kwamba inafanya watu tuna kitu kinaita avoidance faith, kwamba imani ya kuepuka, kwamba Mungu atakuepusha, Mungu atakuepusha na hili, Mungu hatoruhusu upite katika hili, Mungu hatoruhusu hilo litokee. Ndio injili ambayo sasa hivi inaenea. Tunaita social gospel, kwamba injili yani haina gharama yoyote. Yani wewe ukimwamini Yesu, mambo yao yote yanakuwa nini? Yamenyooka. Yani injili imani ya kuepuka, yani kwamba Mungu atakuepusha, hatoruhusu hili, lakini hatuambia kwamba Mungu ataruhusu wakati tupitia hizo ziki, lakini atatuwezesha kupita katikati ya hizo ziki. Hatuambii hivyo. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba mtu yoyote akitaka kunifuata au chukue msalaba wake, huyo atanistahili. Na unaposikia msalaba ni kwamba uweze kukubali matokeo yatakayotokana na wewe kuiamini hiyo injili. Ikiwa
kwa kuiamini hiyo injili itakufanya upitie mateso. Yachukua hayo mateso, yakubali, umfuate Yesu. Mateso yasikutoe kwa Yesu, bali yanapotokea ndio yakuchochee zaidi kumtazama Yesu. Ya kwamba ukubali kubeba msalaba, kubali dhihaka, kubali kukataliwa. Na unajua hapa alisema Yesu hivi ya kwamba ukiangalia juu mstari wa 31 kuanzia mstari wa 32 au mstari wa 34 anasema kwamba msizani ya kwamba nilikuja kuleta amani, bali nilikuja kuleta upanga, kumfitini mtu na watu wa nyumbani kwake. Kwamba Yesu anawaambia kwamba mtapata vipingamizi kutoka hata kwa ndugu zenu. Ndugu zenu watawasaliti, watawaacha, watawachukia kwa sababu ya neno. Rafiki zenu wa karibu, na anasema kwamba sikuleta amani, ikiwa na maana hakuleta amani hii ya nje, political peace, amani ya kisiasa, ila alileta amani ndani ya mioyo ya watu, ya kwamba hata kama mazingira yatabadilika, lakini kwa sababu wana huyu Yesu ndani yao watakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilileta upanga, kwamba neno la Mungu linapopokelewa na watu lina tabia ya kugawanya watu. Yaani kwenye familia mule, familia kuna mgawanyiko unatokea huwa ikiwa mtu ataamua kulipokea neno la Mungu. Maana neno lina tabia ya kugawanya. Maana neno linatangaza ufalme wa Mungu, lakini kuna watu unakuta wameshikilia ufalme wa giza. Kwa hiyo lazima mtatengana. Sasa unapopokea neno la Mungu ukachukiwa, usizani ya kwamba hiyo chuki ni iko ndani ya hao watu, bali hiyo chuki inatoka kwa yule adui muovu. Amepandikiza hiyo chuki ndani yao. Na hivyo unapouziwa kwa sababu ya neno, usilalamike, bali mshukuru Mungu, kwa kuwa Mungu amekuonesha ya kwamba kuna vita ambayo inaendelea. Amekuamua kuifunua hiyo vita, kwamba kuna vita na kazi ya kufanya hapo unapokaa na hao watu. Kwa hiyo hao watu hawahesabu gharama ya kuwa Mkristo. Na ndio maana watu wa Mungu, tunapomalizia, Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata. Luka sura ya 9 mstari wa 23, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, alafu anifuate. Jamani, anasema ajikane nafsi, ajitwike msalaba wake mara moja kila siku, kisha umfuate. Luka ameiweka vizuri sana, ameongeza kila siku inabidi kuikana nafsi na kuchukua msalaba kumfuata Yesu. Ni tendo ambalo ni la kudumu. Na hivyo hawa watu ambao wanalisikia neno la Mungu hawahesabu, alafu inapotokea dhiki au udhia. Na unajua, ngoja nimekumbuka fungu moja. Yesu kuna wakati, Petro kuna wakati alimuuliza Yesu ya kwamba sisi tumekufuata, tutapata nini? Yesu akamwambia kwamba mtapata mara 100 alafu na uzima wa milele. Hilo imerekodiwa katika vitabu vya Injili kama sio viwili vitatu. Kitabu kingine cha Injili kinamaanisha kwamba mtapata mara 100 hapa duniani, uzima wa milele na udhia. Udhia maana yake ziki. Kuna wale pengine akuongeza ile neno uzia akuliweka. Ni kama vile labda kulisikia vizuri Yesu akilisema. Ila Injili yenyewe imeweka uzia, kwamba kwa sababu mtapata mara 100 hapa duniani, mtapata uzima milele, lakini hapa duniani pia mtapata na nini? Uzia. Kwamba kuna wakati utapitia mateso kwa sababu ya hilo neno. Na sikiza nikwambie, hawa watu wanapokuwa wanalisikia neno, tumeona hawahesabu gharama inayotokana na kuliamini hilo neno. Lakini pia hawa watu, unajua unapopanda mmea wote, mizizi ya mmea
ile inaenda chini, na inapoenda chini pale inaenda kuchukua vinavyohitajika kwa ajili ya mmea kukua, virutubisho kwa ajili ya mmea kukua. Hao watu ambao ambao ni watu ambao wameanguka, au ambao ni watu ambao wanafananishwa na mbegu iliyoanguka katika mwamba, ni watu ambao wanajiamini na kujitumaini sana. Ni watu ambao hawaungani na Kristo. Ni watu ambao wanatumainia haki yao, wanajitumainia matendo yao. Ni watu ambao wanaona ya kwamba nia zao nzuri zitawafanya kuendelea kusimama. Yaani watu ambao hawashirikiani na Kristo na kufungamana naye vizuri. Hao ndio watu walivyo, kwamba ni watu ambao maisha yao ya uhusiano nao na Mungu ni maisha ambayo sio ya kueleweka, sio maisha ambayo yamesimama imara. Yaani kwamba ni watu ambao maisha yao ya maombi na kusoma neno ni maisha ya kubabaisha. Na hivyo wanashindwa mizizi yao kufika mahali ambapo watapata virutubisho kwa ajili ya ukuaji wao kiroho, kwa sababu hawana muda wa maombi, hawana muda wa kusikia neno. Ndio hao watu ambao wamepandwa hapa. Na ndio maana kuna mtu mmoja akasema, aliweka hili msisitizo mkubwa sana kuhusu maombi. Akasema kutoomba ni dhambi. Hiyo ni jinsi alivyosema, kwamba kutoomba ni dhambi. Kwa sababu gani? Kutokuomba kunatangaza kujitegemea mwenyewe, kwamba mimi naweza mwenyewe. Yaani haya maisha naweza mwenyewe, maisha ya kiroho naweza mwenyewe, kwa sababu kuna hali fulani ya wema ndani yangu. Sikiza nikwambie, kusudi lolote bila maombi ni ndoto. Kama ilivyo mipango bila kuchukua hatua ilivyo ni ndoto, ndivyo ambavyo ilivyo kusudi lolote la wema ulionalo. Kama hautakuwa na ushirika na Mungu, itakuwa ni ndoto. Utakuwa unaota ninatamani nitende mema, lakini utendi. Ni kwa sababu hauna maombi au ushirika na huyu Mungu. Na hawa watu bwana, ninapomalizia, hawa ni watu ambao kama tulivyosema, ni watu ambao wanapopokea injili, wanapokea injili kama njia ya kuepuka mateso au ziki, na sio njia ya kuepuka au kupata wokovu kutoka dhambini. Hawa watu wanashangilia kwa muda mfupi, kwa sababu wanafikiri kwamba dini itawaondolea ugumu na majaribu. Wakati maisha yanaenda vizuri, wanaweza kuonekana kama Wakristo wa kweli, lakini wanaposhambuliwa na jaribu kali, wanadhoofika, hawawezi kustahimili lawama kwa ajili ya Kristo. Kwa hawa Wakristo ni wale ambao neno la Mungu linapowahitaji kujikana au kujitoa, hawafanyi hivyo. Yaani ni watu ambao wanaangalia na wanaogopa masumbufu au mateso ya maisha haya ya sasa, na wanasahau mambo ya milele. Ya kwamba yani nipate mateso kwa sababu ya ile neno, bora niache kwanza neno. Lakini hawatafakari ya kwamba mambo ya milele, kwamba umilele huko kuna nini, ya kwamba kama tutavumilia vizuri katika umilele tutapata nini. Kwa ni watu ambao wanapoona mateso, yani ni watu ambao wako tayari kuiacha imani yao, hawako tayari kuchukua msalaba na kumfuata huyu Yesu. Ninaomba ombi langu ya kwamba Mungu akusaidie wewe na mimi tusiwe katika makundi haya. Usio watu ambao tutakaofanya na kuondoa mbegu ya injili ya neno la Mungu kutoka katika mioyo ya watu. Tusio watu ambao tutalisema vibaya kanisa na kuwasema watu vibaya, bali tuwe watu ambao tutakaoona namna ya kuwasaidia wenzetu. Tusio watu wa kuhukumu haraka, bali tuwe watu wa kuangalia kuwasaidia watu, kuwaweka katika maombi wale ambao wanapambana na dhambi, wale ambao wanapambana na maisha ya Ukristo, wanapambana kuishi maisha ya ushindi. Tuwaombee, tuwashauri, tusiwaseme vibaya. Tusio watu wale ambao tutakaosababisha watu wengine kujikwaa. Tusiwe kikwazo kwa wale ambao wanamtafuta huyu Yesu, bali tukawe daraja la kuwaunganisha watu pamoja na huyu Yesu. Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu atusaidie ya kwamba tuweze kustahimili na kuchukua msalaba,
kubeba na kumfuata huyu Yesu, maana yeye ameahidi ya kwamba kazi yetu si bure. Anaona na kufahamu, anaona mateso tunayopitia, anaona namna ambavyo tunakataliwa, anaona ambavyo namna tunadharauliwa kwa sababu ya neno lake. Na sikiliza nikwambie, haijalishi vitisho vya Shetani vitakuwa vipi vingi, lakini neno la Mungu litashinda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu litashinda. Haijalishi hapo Shetani ataonesha makeke kiasi gani, lakini neno la Mungu litashinda. Na hivyo Yesu anatuita asubuhi ya leo kuelewa ya kwamba neno lake litashinda. Na hivyo tukawe watu ambao tutakuwa wale ambao Mungu anatutaka tuwe kulingana na neno hili. Wimbo namba 62 ikiwa ni shauku yako ya kwamba Mungu nisaidie kuweza kuishi hayo ambayo umesema, nisiwe kikwazo, niwe mstahimilivu, nichukue msalaba nikufuate, nisaidie kujikana nafsi, nisaidie kubeba huu msalaba peke yangu siwezi. Ikiwa ni tamanio lako, simama tunapoweza kuenda kumfunulia Mungu mioyo yetu kwa njia ya maombi. Umo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake za mwongozi. Karatasi zimekuwa wayo zake za mwongozi. Neno lake ni maonji, kubwe la asali tamu. Natamani kuonja ule mkate wa uzima. Umo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake za Mungu. Ikiwa ni shauku yako, njoo mbele. Mapenzi yake Muumbaji yanafunuliwa humo, hazina kuu ya hekima, utajiri wa ajabu. Umo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake za mwongozi. Karatasi zimekuwa wayo zake za mwongozi. Mwangaza wa ulimwengu. Karibu mzee. Uwe mwandamizi pote, taya tua zangu. Umo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake za mwongozi. Basi tufumbe macho tuombe. Nawe pia muombe Mungu akusaidie kwa somo hili linalotuamsha katika habari ya maombi na usomaji wa neno. Bwana atuamshe hapo. Tukiwa imara hapo, tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Basi tuombe. Baba yetu mfalme, kama sio wewe tusingeisikia sauti yako asubuhi ya leo. Na kwa sababu Bwana, kwa namna hiyo tumeona huu ni upendo wako. Ujumbe umesikika, kila mmoja kwa maisha yake na hali yake ya kiroho anajua yuko vipi
lakini wewe pia Bwana unamfahamu yuko vipi. Ujumbe huu Bwana ni dhahiri kabisa umegusa maisha yetu. Ni dhahiri kabisa Bwana tuko tofauti na ujumbe wako usemavyo. Na huenda Bwana tulikuwa tunafahamu, tulikuwa tunajua, lakini Bwana tulipuuza, hatukuzingatia. Tuliona neno lako ni kawaida. Wakati mwingine tuliogopa kusimama katika neno lako na kusema hivi ndivyo asemavyo Bwana, imeandikwa, kwa sababu ya hatari, kwa sababu huenda tutachukiwa, kwa sababu huenda tutapigwa, kwa sababu huenda tutatengwa. Lakini Bwana hakuna hudhuru katika hilo. Lazima neno lako lisikike na lihubiriwe kwa watakaotii. Haijalishi ni katika hali gani, haijalishi ni katika mazingira gani, watakao kubali kutii kwa hiari ndio watakaookolewa. Baba, tusaidie asubuhi ya leo. Tusaidie Bwana, maana sisi ni wa Kristo. Tusaidie tuupende na kuujali Ukristo wetu. Tusaidie tuungane na wewe ili Ukristo wetu ukue. Tusaidie Bwana, Ukristo wetu tusiufiche tena. Uwe wazi kwa watu wote. Ukristo wetu uwe wazi shuleni, uwe wazi katika kazi, uwe wazi katika biashara. Ukristo wetu uwe wazi pale nyumbani kwa majirani zetu. Uwe wazi popote tulipo na popote tutakapokuwapo. Asante Bwana kwa sababu uko tayari kuimarisha Ukristo wetu. Lakini jambo lingine Mwokozi, ninakusihi kwa ajili ya familia zetu pale nyumbani. Ikiwa Bwana tuliregarega kwa habari ya maombi, kwa habari ya usomaji wa neno lako, Bwana tusamehe, utuamshe tena. Nyumba zetu Bwana, maombi yakasikike yakitoka katika vinywa vya watoto wako kupanda juu kwako. Katika nyumba zetu Bwana, Biblia zifunuliwe na kusomwa kwa kicho na kwa unyenyekevu. Maana Bwana, familia zetu zikipona, kanisa lako limepona. Tusaidie Kristo, tuzingatie ibada kila mmoja katika familia zetu. Lakini zaidi Bwana, nakusihi, yapo maombi ambayo watoto wako wameleta kwa ujasiri katika boksi, kwa imani wameleta kwako. Shughulika na maombi hayo, kila ombi moja baada ya jingine. Haijalishi Bwana ni mtu mmoja lakini ana mahitaji zaidi ya 10. Hiyo sio shida kwako Bwana. Ikiwa ameleta kwa imani, apokee sawa na mapenzi yako. Lakini wapo Bwana, huenda wengine hawajaleta, lakini wana mambo magumu, mambo mazito ndani ya mioyo yao. Ninakusihi kwa huruma na rehema zako Bwana, wakati mwingine hata kuandika wameshindwa kwa sababu ya ugumu wa mambo wanayoyapitia, kwa sababu ya uchungu wa mambo wanayoyapitia, kwa sababu Bwana ya mambo ambayo wanayaona yanawatisha, hawawezi. Bwana, hao pia asubuhi ya leo amani yako iwafikie ndani ya mioyo yao, wakaone kuburudishwa kwa neno lako. Baba, tunapoondoka, baraka zako ziwe juu yetu sasa. Tutaenda kufanya kazi, tutaenda katika heka mbalimbali tofauti. Mkono wako uwe juu yetu. Tunulie nuru za uso wako na kutupa amani. Bwana, tubariki tunapoingia na tunapotoka. Bwana, tubariki katika mibaraka ya rohoni na hata mibaraka ya kimwili pia. Bwana, tubariki sisi na ndugu zetu, sisi na majirani zetu, sisi na wafanyakazi wenzetu, sisi na familia zetu kwa ujumla. Bwana, kanisa lako ila Mwisenge likabarikiwe. Lakini zaidi mtumishi wako ambaye ameendelea kutumika, Bwana tunamuombea baraka. Endelea kumwezesha Mwokozi katika mahitaji yake, katika majukumu yake, katika kazi, katika shughuli, katika malengo, katika mipango.
Bwana pasipo wewe haitafanikiwa, baraka zako ziwe juu yake. Tulinde na kututunza wote, tupatie nguvu, hekima, afya na busara. Tulete tena jioni katika vipindi vingine, kwani ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu. Amina.